swala la utalii. Na mimi niende kwenye hii hoja ya kufuta msamaha VAT kwenye hizi ndege ndogo ndogo zinazobeba watalii. Mheshimiwa Waziri, umefanya jambo ndio sawa zuri la kuahirisha miezi sita, lakini mimi kitu ninachojiuliza, hivi kwa nini rais anaenda kulia na nyinyi mnaenda kushoto? Rais ameamua kutibu tatizo lililokuwepo, kwamba tulikuwa hatuna mikakati ya kuboost utalii na kutangaza duniani. Amefanya right one. Mimi naamini yeye ni one. Naamini kutakuja na part 2. Sababu naona haijakava bado utajiri wetu. Naamini itakuja part 2. Rais kafanya kazi yake. Hivi leo rais anasema watu waje, wanakuja, tunaenda kutoa msamaha VAT kwenye ndege ambazo tunajua kwenye utalii wa kuunda ndio zinazotumika. It doesn't make sense. Yani haingia kilini. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kama tumesema hapa vizuri kabisa, ndege za kukodi zimepungua katika kipindi cha miaka miwili kutoka 200 mpaka 105. Yani zimepungua by 48% almost. Hivi kweli unaenda una introduce VAT? Sasa sekunda. Lazima ifike kipindi, Mheshimiwa Mwigulu, Rai Waziri, kumiliki ndege sio anasa. Basi ni kwamba sometimes Tanzania tunafikiria kimaskini maskini sana. Yani tufikirie kwamba estabu wao ama Mwigulu Mchemba kuwa na kale kachata cha abiria 14 ni kitu cha kawaida. Hii tushindanishe, watu waruke huko hewani, watalii waje wabebwe. Hii lazima mentality yetu. Yes. Tusifikirie kimasikini. Hazadi mbona watalii amesema hapa rafiki yangu Ruben kwamba eti wametoka 45 mwaka jana, sawa? Wamefika 75. Mshaanza kuona dili lile la hela. Sasa hatutakia kufika huko. Hii sekta utalii mpaka iweze kukua, tunahitaji kuipa likizo miaka minne hivi mpaka ikue, mpaka iende pomoni. Hawa watu mheshimiwa wanatuambia, watu wa ndege, ukiinganisha Tanzania, Zambia, Namibia, Botswana, wakati wenzetu wa kwanza VAT zao ndogo, lakini sisi tunavyozungumza sasa hivi, ukiacha ya chata VAT kwenye masuala ya anti ipo bado, kwenye bidhaa zingine ipo, ukiacha ndege. Taarifa. Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangala. Asante Mheshimiwa Spika, nilipenda tu kumpa taarifa msemaji anayesema ili yajenge hoja yake vizuri zaidi, kwamba kimsingi katika kipindi tunachopitia ambapo sekta ya utalii ilipigwa na uviko 19, maana yake idadi ya watalii wakapungua, mikakati ambayo ingepaswa kutekelezwa kwa sasa ni pamoja na mikakati ya kupunguza kodi na sio kuongeza kodi, lakini pia ni pamoja na mikakati ya kupunguza gharama za ndege kutua katika nchi yetu ili kushusha gharama ya Tanzania, kwa sababu Tanzania has been labeled kwenye sekta ya utalii kwamba ni destination ambayo ina gharama kubwa sana kufanya utalii, kitu ambacho kwa sasa kingepaswa kuwa observed. Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo? Naipokea, na ukizingatia ni alikuwa waziri wa utalii huko na maliasili na utalii, ninaachaje kupokea kwa mfano taarifa yake? Kwa mimi ninaipokea na ninaamini Mheshimiwa Mwigulu anasikiliza. Nikuwa natuwa mfano hapa. Kwa mfano kwa package, wakati wenzetu wanatoza VAT kwa chakula na malazi, food and accommodation, hizi nchi zote, Zambia, Namibia, Botswana, na kutokana na kutoza hivi, unakuta mtu analipa kwa siku labda kwa trip moja ama kwa abiria moja kwenye ndege yake dola 22, 52,
60, 32, na hii ilikuwa ni Tanzania kabla ya 2016. Hatujaintroduce VAT. Kwa Tanzania, kwa package moja, ambayo inaweza ikarange kati ya dola 1,500 hadi 2,000, kila siku, nazungumza kabla introduction ya hii VAT kwenye chata, analipa dola 228 mpaka 350 kila siku ya Mungu. Sasa ukintroduce na haka kachata tena, si double taxation kwa mtu huyo huyo. Kwa lazima unaambiwa tax kidogo, tax less, ili upate zaidi. Sasa mimi nilikuwa naomba sana mheshimiwa speaker, ametoa miezi sita, well and good. Tunaamini miezi sita hii ni njia ya kwenda kuja kuifuta completely. Lakini la mwisho sio kwa muhimu. Masuala ya ushuru kwenye vibiskuti. Vibiskuti, vipipi, vichokoleti. Yaani hapo ndio tunalanganya ni afya. Mimi kila mtu hapa tokea huko mtoto mdogo tuko shuleni. Vile vitu vinatupa boost katikati wakati unasubiri chakula. Na mungeni hapa. Tunavipiga sana vipipi hapa. Sasa kama ndio hivyo, Mheshimiwa Speaker, naongea kama mzao, lakini hili jambo lina madhara makubwa sana kwa viwanda vyetu vya ndani. Rais anaenda nje, anasema njoni mwekeze. Hivi Uswizi si ndio anasifika duniani kwa chocolate? Yaani ukisikia chocolate Uswizi wanakusema hafati, sisi tuko zaofu bin hali wazalishaji wetu wa ndani wameanza kuzalisha chokoleti za Kitanzania. Mnatoa masharti makubwa ambayo mwakani hapa viwanda vitazidi kufa. Basi muda umeisha, Mheshimiwa Speaker, ningezungumza kwa kina, ila ninaomba mno mliangalie hili. Tufikirie kimapana, tusiue watoto wetu wa ndani. Mazingira yetu ya kibiashara kishindani ni tofauti na Kenya, ni tofauti na India. Hii ushuru mlio wawekea nje akena shua yu tukawa na mazingira hao, bado pipi zao zitakuwa chip, bado chokleti zao zitakuwa chip, bado biskuti zao zitakuwa chip. Aya, tutumia akili, tusaidie taifa, tusaidie wawekezaji wetu wa ndani. Nashukuru sana.